Mimi niko na uchungu mingi sana kupoteza bradhangu. Sasa nimetoka City Mortuary simuoni. Nimeenda mamarusi nimeona watu wawili ndio wako mamarusi wamefujika. So I want mimi my brother na nataka hii mchaka ichubuliwe bradhangu atolewe. Ni watu saba. Watu wengine wamekufa. Watatu wako osi. Hata usizi alikuwa hapa asubuhi saa 12 watu wakitolewa. I'm Kevin Keremi, mimi ni mtu wa Bama na nimepoteza dugu yangu. So that means nimemkanya kufanya kazi za mjei aski. Wanaenda wanaambiwa atalipwa 600 wanakuja kulipwa 450. Hawapei helmet, hawapei gumboot, hawapei kofia. So that means mimi niko na uchungu mingi sana kupoteza bradhangu. Sasa nimetoka City Mortuary simuoni. Nimeenda mamarusi nimeona watu wawili ndio wako mamarusi wamefujika. So I want mimi my brother na nataka hii mchaka ichubuliwe bradhangu atolewe. Bradhangu Peter Joroge. Yes. Alikuwa awameaziana na hii siwaraini kutoka huko juu. Ijamaliza hata siku tatu. Yes. Na walikuwa naambiwa wanalipwa 600, alafu unapata wanalipwa 600. 400. So tuko na uchungu. Kwa nini yake chukua vijana hapa? Hapa kuna vijana wengi sana wako kazi. Lakini juu wanataka watu wale wa rais, ndio unaona wanachukua wale wa rais, mtu hata ana nguvu ndio amtumi. Yes, so hii shida si hata ya mkubwa, ni ya foreman na wenye wanasimamia, ndio watumie wale vijana wakule pesa mingi au walipwe bei rahisi. Ndio unaona watu wanakufia kwa mtaro. Yes. Juu kwa nini asichukue mwanaume kama huyu ako na nguvu? Kama ni mwanaume kama huyu akijitoa kwa hiyo mchanga. Kwa nini wasichukue watu kama wamechukua vijana wadogo sana? Yes. Au ni vijana wadogo sana. So tuko na huzuni hii area ya majengo. So tunaomba mtusaidie. Tusaidike tupate mili zetu. Tuweze kulirax. Tumevuga kazi zetu juu ya hii shida. Na mnatupiga na tear gas na sisi tumekuja kuangalia watu wetu. So mnatukosea. So tunaomba sisi mturuhusu. Mkipea wao vijana vijiko watoe hii mchanga watatoa. Hata watalipisha. Hakuna mtu atalipisha. Hata sisi watu wa soko tutalipa. So tupewe vijiko tutoe hii mchanga. Sisi tuondoe, tukipata hakuna mtu tutaridhika. After that, tutaridhika tujitafutie watu wetu. Only that. Na tunaomba na tunashukuru kukuja kwenyu kutusaidia. Umesema umeenda kwa kutafuta ndugu yako. Toka hapo. Sijampata na nilipita hapa. Polisi kutaka kujua labda amepeleka. Polisi wanatupiga na tear gas. Nilipita kwanza asubuhi hapa saa 8 ilikuwa mbaya sana. Yes. So siwezi hata ongea nao. Sasa kwanza mimi nikiwa Meru na Jamingi times 2. Okay, kwa majina mimi naitwa Shadrack Onyango. Mimi ni mfanyikazi wa bodaboda. Stage yangu iko hapa. Hii ndio stage yangu. Hao watu wakikuja hapa kuchimba hii shimo tulikuwa hapa. Walikuja leo tingatinga. Siku ya kwanza walianza na pale hivyo mwisho wakaanza kuichimba. Na hiyo siku ya kwanza nyao walichimba ndio ikaporomoka. Ikafunika mtu mmoja mchana. Mchanga kamfikia hapa wa kiuno. Huyo jamaa sisi ndo tulimtoa pale. Tukampeleka OC pale kwa Hamisi. Hamisi akatufukuza huyo jamaa, aizi tibu huyo jamaa. Tukapeleka huyo jamaa pale kwa city council hapo kwa MP. Kwa MP hapo ndo tuliacha jamaa akifanywa matibabu. Aya, siku ya pili tena ikaporomoka, ndio watoboe shimo, watoboe mpaka barabara ikaporomoka na haikufunika mtu yoyote. Hiyo shimo ilikuonyesha na ni hali hatari, inaweza poromoka wakati wowote. Lakini hao hawakuona, hao waliendelea tu na kazi na kuambia wasee waingie hapo wakoroge. Ndio ikujiwe watu, hiyo ni maporomoko ya tatu. Unaona? Na si tuseme tini mbaya, juu hiyo sio jimekatikia na pale, inaingia pale, sio jinafaa kupitia hapa. Ni project mzuri, lakini mwenye alipatiwa hiyo tenda alikuwa ameweka vijana wadogo wadogo, hawakuwa wanajua kitu wanafanya. Unaona? Juu wao wanakuja 30 minutes wanaambia watu oh, tuchimbieni hapo, wanapointi watu hivi. Lakini dakika kidogo wamepotea, wameacha vijana ndio wafanye kazi.
watu wana hiyo knowledge ya kuchimba hiyo shimo ya kuwekeza vitu. Unaona? Hiyo ndio kitu kimefanyika hapa. Juu mchanga tukiona, unaona iko na crack. Unaona? Pale ni kokoto iko na crack, hata sasa inaweza anguka. Unaona? Hiyo ndio kitu wako kuangalia safety ya watu huko chini. Wako kuangalia. Hiyo ndio kitu kimefanya hapa. Ndio imefanya tuko na ajali. Unaona? Juu hata pia wakikuja hapa, sisi tuko tumefurahia. Hadi nikamomoleza watu pale. Kujeni ndio mboka. Hao watu hawezi fanya hii kazi na sisi vijana tuko hapa na tuna mboka tumelala hapa. Pia sisi tunataka mboka. Wakakubali kutupatia wera, tulifurahia. Lakini imekuwa ni ajali. Na ni ajali ya hao watu ndio wako fanya nini? Wako angalia maslahi yetu pale chini. Sasa serikali ilikuwa inafaa kuangalia watu. Watu protect, watupatie vitu. Hata hakuna mtu alivaa kofia. Wewe unatolewa pala ingia kwa shimo. Lakini juu uko na njaa, ule jamaa kuna njaa, ni sababu nataka kazi. Sina do, mimi si nitaingia. Juu mimi najua mimi nikiingia hapa nifanye wera utanilipa. Sasa hiyo kitu nimefanya, nimechangia watu kunini kuzikwa hapa. Ni watu saba. Watu wengine wamekufa. Watatu wako OC. Hata usizi alikuwa hapa asubuhi saa 12 watu wakitolewa. Jina yangu ni Ibrahim Hassan, mimi ni mkazi wa Upper Digo. Na mimi nataka kutoa maoni yangu kuhusu hii ajali. Hii ni ajali yenye ingekuwa prevented, lakini juu watu wana tamaa mingi, hawataka kutumia pesa vile inafaa. Na kama pale kuna ile mtaro yenye inapitisha hiyo maji, hii mtaro ingeweza kuhold hiyo, hii kitu venye imechimbwa, hiyo tingatinga ingeweza kuwa hold up hivyo, juu chini maji inapita. Unaona? Na maji ikipita, hata kama wewe ni engineer wa kawaida, hauwezi fikiria wangefaa ku divert hii mtaro kwanza ndio wapeleke huko wengine, ndio hii maji ikiweza kupita iweze ku hold hapa hivi. Watu wanafanya kazi usiku hapa hivi pia, bila helmet, bila nini, bila lighting. Hii kitu imefanyika usiku. Ingekuwa imefanyika mchana, tungeokoa watu wengine, lakini imefanyika usiku. Hakuna mtu mwenye ange take responsibility za hiyo, hata au managers hawakukua. Unaona? So hii kitu tunafaa kuambia, tunafaa tuache corruption. Watu wafanye kazi yao vile inafaa. Kama umepewa pesa ya kufanya hii kazi hapa hivi, fanya vile inafaa. Hii project si project mbaya, ni project mzuri. Jupia huku tumekuwa shida sana ya sewage na nini. So tumeikubali hii project, lakini inafaa ifanyike vile inafaa. Na inafaa ikifanyika, watu wapewe vitu za kufanyia nazo kazi. Hii si mara ya kwanza, muona hata pia kule kwa Re, government imekataa kutoa kitu yote ya kusaidiaga wananchi. Yaani wanataka tu wananchi wajisaidie wenyewe kwa wenyewe. Na hii ni kitu haiwezekani. Tunalipa taxes. Barabara zetu sasa hivi unaona venye zinakaa ni mbaya. Ni juu kila siku watu wanakula pesa, pesa inaibiwa. So tunafaa tubadilishe hii mienendo hii. Tubadilishe juu sisi ndio tunaumia kama wananchi. Tunaumia, unaona ajali kama zingine zinatokea kama hizi ni ajali zenye zingeza kuepukika. Unaambua msiba wa kujitakia ama ni mwiba wa kujidunga hii. Sawa, hizo ndo maoni zangu kwa sasa. Sasa, kulingana na vile. Mimi kwa majina yangu naitwa Eric. Hapo ndani tulikuwa na watu saba. Hawa watu saba, wanne walikuwa hapo mwisho, watatu hapo. Sasa hiyo kuta vile ilianza kumomoka, sisi watatu vile tulianza kukimbia, wale wanne walishindwa kukimbia, wakakuwa na mamawe. Lakini hawa watu wetu hawatujali, maana tulikuwa na kuongiza na ni usiku, na vile watu wetu waliamkiwa walikimbia, hata hataki kushughulika. Ama mimi nilala hapa mpaka saa 2 ndio nilipata mtu kunisaidia. Hata mshahara wetu wenyewe hatujapewa, mandeni tunandaiwa. Sasa tunaomba na serikali ituangalie, tutaishi hivi, tutauliwa hivi kiunyama unyama hivi? Hiyo si haki hiyo. President wetu Ruto asikie ilio chetu. Sina mambo mengi. Naitwa Ibu Matata. Mimi ni mkaji wa Sauri Moyo. Tumepata habari kuna wale watu walikuwa mfuniko hapo usiku. Sasa sisi kama wananchi tulikuwa tunataka hii mchanga bado imebaki hapo katikati itolewe, ndio sasa tukue na amani kama kuna watu ndani ama kuna wa akatu juu kuna kazi walianza kufufua watu, lakini wakakuja wakatoa tingatinga. Sasa hiyo ikatunyima mandi, bado kuna watu ndio wakuja wafanye usiku. Sasa hatuna imani, hatuna furaha mpaka hii mchanga ifanye nini itolewe, ndio hata sasa tujue kweli. Lakini kama ijotolewa, hatuna imani na hii mchanga bado iko ndani.
iko ndani. Sasa tulikuwa tunaomba serikali kama wanaweza kuja haraka watutoe hii mchanga ndio tuone ni nini inaendelea, kama kuna watu jikuna wale, inasemekana kuna watu walitolewa wakiwa wai na kuna watu walikufa. Na ukweli kamili hatujaambiwa ni watu wangapi walikuwa ndani na watu wangapi wametolewa. Sasa hii ndio kitu tunataka tujue, ni nini inaendelea hapo ndani, kwa nini bado wameacha hii mchanga ikiwa hapo ndani. Sawa, asante. Naitwa Mohamed Rashid Warenge. Mimi ni musija wa sewage, nafanya kazi ya sewage kutengeneza manual nini nini na nini kila kitu tunnel yote. Ambapo nilitoka Kericho nikakuja bado Nairobi kuendelea shughuli kama hiyo. Ambapo hii tunnel serikali mimi ambapo ningeombelea waangalie watu wafanye kazi wao. Ambapo wasitumiwe vibaya. Mamanager wanatumia wafanye kazi vibaya. Ambapo wafanye kazi wakitumika vibaya wanasikia uchungu. Wanajaribu kung'ang'ana vile wanaweza pata riziki. Hii tunnel imepoteza mandugu zetu. Watatu wamepatikana. Hapo kwa hii mchanga ningeomba serikali ifungue. Alafu nimeangalia manual ya sewage vile inafaa ifuate pale mbele pembeni imepiga kona. Daisy Jason imepiga kona. Ile ya huko juu inatoka maji ya pande ya juu ni kidogo hivi ambapo kichwa kwa izitoka. Tunnel kubwa ni hii, kutoka hapa inafika hapa inapiga kona hivi. Sisi maji ambapo ilikuja na pressure iliweza kuwafungia. Ambapo iliwa wale wengine wa namba moja wa kwanza, wa pili au wengine. Hiyo wale wa mwisho, ule wake wa mwisho hapo kwa kona kando ya barabara. Tunaomba serikali wasaidie. Tuchimbue pale kwa ile manual. Na manual tena itaipiga kona. Iende straight. Hiyo kupiga kona ule mwenzetu alipotea hivyo hivyo. Na mimi naomba serikali hata Ruto akisikia maongeleo naongea wasitengeneze kitu inatengeneza inafaa vijana wetu wanapotelea ndani. Imepiga kona. Maji ambayo inatoka pande hii ni kidogo. Ya pande hii ndio kubwa lakini imepiga kona. Ule mwenzetu mwingine nikifikiria mjumini anatengenezaga manual pale kando ya barabara amepiga kona juu ile pressure maji juu hakuwa na uwezo akakwama hapo. Wao wengine wote wamekwama hapo pale kando ya barabara. Tunaomba serikali ya Kenya na sisi waangalizi wa Kenya na wote mandugu zangu tunaangalia maneno na Mungu atubariki, tuangalie maneno na Ruto atakuwa wapi, hata Kenya mzima waangalie story kama hii ambapo isiyetendeka tena. Tusipoteze mandugu zetu, tunawapenda bado tukanaona riziki. Imeniuma sana, nimetoka kwenye town nimekuja nikaambiwa kuna wenzetu nguo mpotelea wapi kwenye tunnel. Nikasema walikuwa wanafanya nini, hata wengine walikuwa wanatengeneza. Nikauliza ule manager wa kusimamia wangi alikuwa wapi, mbona hakuwaeleza watu riziki vile kunaenda mpaka udongo inaporomoka. Kama tunnel ni mbaya, ningeomba mbele ya serikali umati hiyo tunnel tubomoe hapo mbele ya serikali umati, dunia mzima wasikie, ibomolewe hapo na isionekane hiyo tunnel hapo tena, ichenjiwe pale itaporomoka ifunike wa mandugu zangu ama madada zetu ama kila mtu. Bado tuko na jamii, tunahitaji jamii. Na bado hata Ruto pala yako asikie kilio, anahitaji bado kura. Na bado tukianza kupoteza wenzetu hivi tunafanya nini? Asikie hata kilio kama uchungu ya mzazi. Uchungu ya uzazi kama yeye ni mzazi. Hiyo kilio wananchi watafurahia. Naomba serikali ije tutoe udongo kwa moja kwa moja. Afadhali tu digest hii maji. Hii maji tu digest hii maji ya tunnel ipite kwa mtoni kwa hata 1 week. Hapa tuchimbue na tuchimbue mwisho wa barabara. Tukitafuta mandugu zetu, maji ipitie kwa mtoni. Tukitafuta mandugu zetu, juu wako na haki. Wazazi wao pale wako wanasikia kilio na uchungu sana. Ambapo hata mimi singependa kufurahia. Juu mimi ndio nashughulikana na mambo ya matunnel nini kujenga nini hizi. Naambia serikali ya Kenya sitaichoka na bado nitaunda. Na hii tunnel tunataka tubomoe hapa. Na itapita hapa. Na iongeze futi nyingine kwenda chini na mtu yote asipatikane.
Thank you.
Watch out for the mountain.